ya watu wote kwa inji, kwa sababu inataka imalize maneno ya ukabila kwa inji. Ndio naona wanatumia maneno ya hustler nation. Hustler nation ni wale wananchi ambao wanaamka asubuhi wanafanya kazi alafu wanalipa kodi kwa serikali. Hiyo ukuwa hustler si kuwa tribe. Hustler ni mwananchi yoyote ambaye anajitegemea na kufanya kazi asalishe uchumi ya hii nchi Kenya. So sisi kama kwa taifa la Kenya tunataka tuwe pamoja. Hata mimi nauliza rais wetu ambaye anaenda kustaafu asiegemee upande mmoja, kwa sababu yeye kama rais ni kama baba ya wote. Awache watu wenyewe watafute kura, yule atapewa, huyo ndio sasa atakuwa yule ana support amupe hiyo kiti kama mwananchi wa Kenya halisi ambaye amepewa nafasi ama jukumu ya kulinda nchi yetu Kenya. Hata ni hayo tu, sina maneno mengi. Na mimi nikienda kusimama kura, kwanza kuna Ford Kenya. Nasikia watu wanasema ni chama ya Bungoma, na kweli ukiona ni chama ya Bungoma, ingawa inatakiwa iwe ya kitaifa. Kuna nyingine imekuja juzi inaitwa DAP. DAP tulifikiria ni chama ya kitaifa, lakini wa wenyewe viongozi wenyewe party leader na mkatibu mkuu wanasema hapana, hii chama ni ya Waluya. Sijui kwa nini wanataka chama ya kitaifa iwe ya Waluya. Sasa unaona huyu anatupia huyu matope, anasema Ford Kenya hiyo imekwisha. Huyu anasema DAP ni branch ya ODM. Sasa hii maneno mi naona watu ambao wanaumia ni watu wa Bungoma. Na kama sisi, if we are leaders worth our soul, we should sacrifice our pride. Our pride, na tuche pamoja tuseme tulitofautiana wapi, ili tukifanya kitu tufanye kitu kama watu wa jamii moja, wa nyumba moja. Lakini wewe huwezi kuwa party leader. Party leader, tuko na party leader hapa kama watano hivi. Kuna zingine inaitwa IPK, Independent Party of Kenya, kuna party leader. Kuna ingine inaitwa Interested